Shida yako ni taxi ama ni helmet ama ni kila kipekepeke kwa cha. Umefanya makosa yote. Unasikia? Aya, niambie ile kitu. Bao, nani alimwambia mnaongeza hizi majuma? Ile kitu ya maana umenisimamishia ni nini? Mzee, nataka uniambie. Nimekusimamisha hapa na sisi atituongee mambo ya porojo porojo, mambo ya ujinga ujinga, unasikia? Pikipiki kwanza ni chapo. Unajua kumekuwa na mambo ya taxi. Umesemekana. Pikipiki yako hiyo na kila kitu ilikuwa meant unapita, lakini acha nikwambie. So hapo utatoa pesa mingi. Acha nikwambie kitu moja afande. Siwezi nikalipa pesa ya stage. Nilipe pesa ya renew driving licenses. Renew insurance. Alafu kuje kuniambia maneno ya sikiza. Taxi nayo silipi. Mimi ndio nimekuwa. Hiyo ndio kitu nataka nikuambie ukweli. Mimi ndio nimesema kama ni serikali. Hiyo taxi silipi, nimekukataza. Wewe. Mimi ni mtu ya ndoti. Niko na nini? Niko na nini unaniambia nilipe? Mimi mwana kichwa sana. Hakuna leo. Wewe mzee, hebu acha kubishana mimi bwana. Hebu simama hapo. Nataka simama hapo. Sema hizo kitu kwanza. Haya. Sema hizo. Chukua. Sema hizo kwanza. Nataka kubishana mimi hapa. Uwa hiyo, uwa nangu huko niliko? Banya vile unataka. Sikuwezi nikalipa. Na mimi utanisikiza, unasikia? Sikuwezi nikalinio ni shuwa. Taxi yako utalipa saa hii, nimekupata na makosa. Sikuwezi nikalipa taxi. Usinijaru kunisikuma? Songa. Afande, kama unataka tushimane nipatie fungu yangu. Sikiza, na unisikia vizuri. Kama unataka kazi yangu nifanya kazi yangu vizuri, unisikize. Nimekuambia sikuwezi nikalipa taxi. Utalipa saa hii. Nini new driving license? Nilipe pesa ya stage. Nipatie fungu yangu afande. Ufungu utanifungua. Ndio umefanya makosa. Unanisukuma. You are trying to push me. Unanisukuma. Utanipatie ufungu yangu. Sitaendelea. Utanipatie ufungu yangu. Simama pale. Nipatie ufungu yangu afande. Hebu simama. Sikuwezi nikalipa taxi. Sikuwezi nikalipa taxi. Unalipa taxi ya nini? Sina fungu yako. Toka hapa. Uko na uchinga sana. My friend, leave a tax. Leave a tax. Unanifuata? Simama hapo. Unataka kunifuata? Unataka nyarasa. Unanifuata. Wewe. Chunga sana. Hai. Sikwesi nikalipa maneno. Taxi. Taxi sikwesi nikalipa.